But thanks for everything. Bella, please. Niambie nini happened. Nitakwambia. Lakini si leo. Something would happen to you. Na ningeweza kuiprevent. Sijui vile naweza jisamehe. Lakini singependa kukua burden. Na nana ni boss wangu. Technically, anakula cheese yangu. Jabali, usiniambia you were trying to get some action under my roof using cheese. Okay, well I'm moving your cheese. You are not the man of this house. Auntie, msichana aliyatakiwa. She has nowhere to go. Huyu msichana ni mfanye kazi wetu. Itaonekanaje? In the end, you'll find all those workers coming here wakibisha hodi thinking this is a homeless shelter. Bella si kama employees wengine. Mom, sijui kwa nini umekasirikia uncle wanga. Amekuwa tu mzuri kutoka akuje. Ah, madam, naona siku hizi umekuwa expert kudiscuss mambo ya watu wazima. Sindio? Mwenye unapaswa kumekasirikia niyo kijana yako useless anaitangwa Jona. Unakwanga umemsupport hata kiharibu hewa. Naona kwa hivyo. Bella, twende nyumbani, nimekuja na Albert. Amepark gari pale nje. Utatupata hapo nje. Yeah, twende. Hapana. Ati? Sieni pahali popote. Bella. Mkazi. Mimi mama. Fanya raka mfanya nisikuchune mbeke ya watu. Siezi rudi kuishi kwa nyumba yenye maisha yangu inahatarishwa. Bella, si mbaya wewe kuwa hapa. Takini nikuulize ni kwa nini hasa ulitoka nyumbani. Ni brother yangu Jonah. Amekuwa involved na life ya crime tangu. Sikumbuki wakati ambao hakuwa involved na ujambazi. Juzi polisi wamekuja kwa nyumba yetu wametulalisha chini hadi wametupointia guns. Na bado mama alisaid na yeye. Oh, si rahisi. Ninyi wili ni watoto wake. Nimekataa kuishi kwa nyumba moja na mtu ambaye every time akitoka ana endanger familia yake. Wakisema uhalifu ni kitu sawa. But your mom, Bella, your mom is doing the best she can. Mtu ambaye ufix magari, hey, si unaziogopa? Lakini mimi si fixing hizi gari zenye ziko na fancy cameras. Ah, na hiyo ndio kitu tunataka ku change sasa. So ile kitu utafanya utakipeleka mbele and then reverse tena. Minimaliza. Ah, okay. In case una need ku practice anytime, feel free kutumia gari yangu. Well, in that case, ningependa ku practice kitu kingine. Tu kujua kama uko shule.